Ai, elo mkubwa. Hello. Hey, kwani umekuwa wapi? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. What did you just say? Niko peke yangu kwa nyumba kama wasimu. What is wrong with you? Chief General Commander, kwani umekuwa ukifanya nini? Nilikuwa nafuta kiraiko. Is it from our village? God forbid. Wachana na matusi. Kwani haujasikia kuhusu hizi party za election? Party wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Party gani hiyo? Ni party gani hiyo? Huko na vile nilichezwa radio na simaanishi ngoma zangu kuchezwa. Lakini siasa ya Kenya hii ina ngumu. Ni ngumu tu kuanzia kwa Hey, unacheki bana ati watu wameungana, comrade wameungana manze. Na tamaa yao na kiburi yao na mambo yao ya ego kubwa mpaka Kenya imekwama kwa sababu wanaume wachache hapo wanazunguka wakitafuta mambo yao. Mimi kama management ya Uzoma Association naona mimi naweza advise hawa vijana bana waenda wakae chini kwanza wasome supya next year. Watafute sera ya mipango ya maendeleo wauze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Hapo kwa sera sasa ndio umeharibu maneno kwa sababu wa comrade hawana sera, hawana kakitu. Sera tu Kenya iko ni comradeship. Sasa hiyo inatusaidia na nini sisi? Cannot just meet or unite merely because you want to defeat somebody. Na mzibu mshinda siasa. Saa sita siasa. Jioni siasa. Hata sisi comrade hii Kenya ni yetu. Kenya hii si ya wanasiasa peke yao. Kenya si ya viongozi peke yao. Kenya ni ya Wakenya wote. Hata mimi naangoja kwa ballot tupatane tarehe 20 hashtag pato for male nominee. Sasa ile pesa hii wa kinga yangu nitasema saa hii walipeana hata ilienda sasa choo na imefuta mtu. Shiti ni aje manze? Eh? Nilikuwa nasema aje. Nipigie please. Si ni mimi nimekupigia. Tuta confirm baadaye. Watoto wako wanalala njaa aje na politicians wana campaign kila mahali mpaka comrade wana campaign kila mahali. 2022 ndio hii hapa. So unaweza nitumia 30 bob tu. Kipiga tu nataka kuniomba pesa. Kwani shida yako ni nini shiti bana? Mafuta peke yake ndio hakuna kwa hiyo nyumba. Wewe endelea kupokea sisi tumeokopa. Ai, shiti, wacha fanya hivi, wacha nibangaize. Nikipata kakitu tu hivi pap kanaingia 650 hapo kwa account. Ama ni aje? Ama nitume 30 bob. Mimi nimekuomba 30 bob. Kama utaguzwa utume waneite, si ni wewe? Wewe ni mtu wangu, siwezi kuacha. Wacha ni haso, nikujenge ataka ni 550. 550 gani bana? Tuma 600. Yo 50 ya juu unataka kufanyia nini? Unataka kufanyia nini 50 ya juu? My friend, wewe ni maskini wa mwisho. Toka vute bangi. Chokoza ni General Commander. Ah, yo mziki shikilia hapo. Wewe ndo number 1 musician. Inafaa hata wewe ndo ungeweka ukue the head of me. Entertainment.